Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ba'd ketika maneno ibnil Cevzi rahimahullah. Anasema ketika kutaja karamat za as-salatu ala nabi. As-salatu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Anataja 10 karamat. Haya ni maneno yake aliyosema, wa'lamu rahimakumullah, wa'lamu rahimakumullah anna fi ssalati ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam 10 karamat, ihdahunna salatul malik al-jabbar, wath-thaniya شفاعة النبي المختار صلى الله عليه وسلم، والثالثة الاقتداء بالملائكة الأبرار، والرابعة مخالفة المنافقين والكفار، والخامسة محو الخطايا والأوزار، والسادسة قضاء الحوائج والأوطار، والسابعة تنوير الظواهر والأسرار، والثامنة النجاة من عذاب دار البوار، والتاسعة دخول دار الراحة والقرار، والعاشرة سلام الملك الغفار. ابن جبل بسيمة ابن الجوزي رحمه الله أساس التزام معنا كوفوبك بسا كمختصر haya yaliyoelezwa hapa, nini yanakusudiwa? Anasema wa'lamu rahimakumullah, namjue enye Mungu subhanahu wa ta'ala, kurhimuni rahimakumullah, fi salati ala sayyidina Muhammad, ya kwamba katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 karamat, ndani yake mna makarama 10. Akaanza kuzitaja moja moja, akasema ihdahunna, ya mwanzo wao katika hizi karamat, salatul malik aljabbar, kwanza ni sala yake mwenyewe almalik aljabbar, wahu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mwenyewe amemsalia Mtume, na hii katika aya إن الله وملائكته يصلون على النبي. حقيقة الله. نملائكة واكي. ونمصلي أمتوم صلى الله عليه وسلم. ويبو تزامة مهمة. وكي تنبات مويني مولا سبحانه وتعالى نجي كفاني عرفك كمرشة وكفاني. لا شك من ما كرامة دنياكي. Kwa hivyo katika 10 karamat ya mwanzo kabisa iliyopita kila karama, salatul malik aljabbar, kwamba mwenyewe anamsalia mtume wake. Na salatu llahi ala nabii sio salatu lmalaika ala nabii, sio salatu lmuminina ala nabii, kila moja ina maana yake. Naam, rehema zake Mola juu ya mtume wake ili peke yake ni kubwa sana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, kadhalika malaika wanapomwambia rehma kwa Mola, salatu lmalik aljabbar. Wathania shafaatu nabii lmukhtar, wathania na ya pili shafaatu nabii lmukhtar sallallahu alaihi wasallam, ni kupata shafaa yake na mwombezi yake an-Nabii al-Mukhtar. Al-Mukhtar sallallahu alayhi wasallam. Unaposikia kauli al-Mukhtar, unakusudiwa huwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, mteuliwa aliyechaguliwa. Al-Mukhtar huwa al-Muntaqa, huwa al-Mustafa aliyechaguliwa na kuteuliwa, kama ilivyokuja katika
kuelezwa nani Bibi Maryam. Allah alipomwambia katika surati Al-Imran, inna Allah astafaki wataharaki wastafaki ala nisai alalamin. Inna Allah astafaki wataharaki, hakika Allah amekutakasa na kukutahirisha na kukusafisha. Kwa hivyo istifa bimaana kuwa msafi, kusafishwa, na maana ya pili wataharaki pamoja na stafaki. Alafu kasema wataharaki wastafaki ala nisai alalamini, na hiyo kuteuliwa na kuchaguliwa mbele ya nisai alalamini, wanawake wote wa ulimwengu mzima, kwa kuchagua wewe umlete Almasih alayhi salam. Kwa hivyo unaposema Almustafa mteuliwa, kwani kuwa ni mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu wa mwisho, kwa kubeba risala mpaka siku ya kiyama kwa umma wote ulimwenguni. Kwa hivyo tupokuja tukaelezea maana hii ya pili ya Ibn Jauzi anayosema shafaatu nabii al-Mukhtar, kupata shafaa ya yule mtume aliyeteuliwa na kuchaguliwa kwa ni mbora wa mitume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni kubwa sana kumsalia mtu huyo. Wa thalitha al-iqtida'u bil malaikati al-abrar, ya tatu ni kwamba katika makarama ya salatu ala nabii ni kwamba wewe unaiga malaika al-abrar, malaika wema, wao pia wanamsalia kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wote hawa yusalluna ala nabi. Kwa hivyo wewe unapopewa amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, na nyinyi pia mumsalie, wasallimu taslima, na msalimie, hapa ina maana kwamba wewe umefanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelifanya na kukuamrisha, na umekuwa unafanya jambo hili kwa kuwaiga malaika al-abrar, malaika wema. Halafu tunakuja na nne, wa rabi'a mukhalafatu almunafiqina walkufar, unapofanya hivyo unafanya kitendo kinyume kabisa na wanafiki na makafiri, kwa sababu wanafiki na makafiri hawafanyi. Kwa hivyo kitendo ambacho hawafanyi wale, wewe ukakifanya, ina maana umefanya kitendo chema. Naam. Alafu alkhamisatu mahwu alkhataya walawzar, mahwu alkhataya walawzar, unapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, makosa yako mengi, madhambi yako mengi yanapukutika, yanafutwa kabisa. Kwa hivyo katika kumsalia Mtume unasababisha kufutiwa madhambi yako. Alwiziru, makosa yako unayobeba wewe mwenyewe na kuhesabiwa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, je, unaonaje ikiwa haya yanapukutika na kufutwa kwa kumsalia Mtume kwa wingi? Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, dhambi za mtu hazibebi yote, kila mmoja atabeba dhambi zake, na kila binadamu na kwa mujibu wa amali zake aliyofanya. Walaysa lilinsani illa ma saa, binadamu habebi chochote kile ila alichokifanya mwenyewe, ikiwa mema ikiwa mabaya. Kwa hivyo unaonaje kama unamsalia Mtume kwa wingi unakuwa miongoni mwa wale wenye kufutiwa alkhataya wal awzar? Naam. Kwa hivyo salatu ala nabi, jambo la tano kataja Ibn Jauzi hapa, mahu alkhataya wal awzar. Wa sadisa, na la sita, qadha'u alhawaiji wal awtar, qadha'u alhawaiji wal awtar, haja zako, shida zako, mambo mengi yanatengenea, yanakidhiwa katika salatu ala nabi. Qadha'il haja, alhawaiji, alhawaiji ni plural, wingi wa haja. Qadha'u alhawaiji, haja zako. Walautar, autar ni yale mambo ambayo unahitajia muhimu kwako, watr
katika surat Ahzab nasoma nini? Falamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha, alipokwisha haja yake Zaid ibn Haritha juu ya bibi Zainab bint Jahsh, zawajnakaha, tumekuozesha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watar bimaana kupata kile unachokitaka, antanada bughiyatak, kupata kitu min shay'in, yani kupata kitu unachokitajia. Alhaja alautar alhaja fiha maarib wa himma, haja ya jambo na mahitaji yako ndani yake. Kwa hivyo yale mahitaji yako unapoyaomba Mwenyezi Mungu anakupa katika njia moja, katika njia za maombi ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa Ibn Jawzi rahimahullah anaposema wasadisatu qadaa alhawaij walautar, unakidhi na kutekelezewa haja zako na shida zako na mambo yaliyokuwa muhimu kwako. Wasabi'atu tanwiru dhawahiri walasrar, tanwir kutia nuru, kunawirisha, kuweka wazi, kufahamisha yaliyokuwa ya dhahiri na dhahiri wal asrar na yaliyofichika. Asratu ala nabi, hukufunulia mambo mengi sana, hukufichulia mambo ukayaona vilivyo, hukuonyesha mambo ya kheri. Asratu ala nabi, hukufunulia mambo ukawa wewe unajiona unafanya mema tu, ukaona namna gani mambo yanavyodhihiri kwako, hakifichiki kitu. Anayemsalia mtu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana basi Mwenyezi Mungu humfunulia mambo ya kheri akayona, yale ya kujisogeza kwa Mola wake akayaona kwa uzuri zaidi, bali akaona raha kabisa katika kule kumtii Mola subhanahu wa ta'ala katika njia ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moyo unatiwa imani zaidi, unatiwa nuru zaidi, unaona mambo ya kheri zaidi, unaona raha katika ibada, na unajua kwamba kile unachokifanya katika kumtii Mwenyezi Mungu katika njia ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unaona athari yake, unakufanya moyo wako uwe unalainika katika kumdhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu ala nabi. Akasema Ibn Jawzi wathamina annajatu min adhabi dari albawar, la nane ni kuokoka na adhab ya dari albawar, dari alhalak, aljahim, kuokoka na moto wa jahim. As-salatu ala nabi inaweza kuwa ni sababu kubwa sana kukokoa katika adhabu ya moto, kukutoa motoni kuingia peponi, kwa sababu salatu nabi, as-salatu ala nabi unafanya moyo wako una imani zaidi, na kuna kupelekea kufanya ibada zaidi na tauba na istighfar kwa wingi. As-salatu ala nabi unakuwa umejisogeza kwa Mola wako, na Mola anakuelekeza kwenye ya kheri tu mpaka ukapata pepo. Kwa hivyo moja katika karamati za salatu ala nabi kuwa ni hukuokoa annajat min adhabi dari lbawar. Na tisa akasema pia dukhulu dari lraha walqarar. Ya tisa katika karamati na faida zake na fadhila zake ni kwamba inakupelekea wewe kuingia katika daru raha, nyumba raha peponi, daru qarar, nyumba ya utulivu, nyumba ya kukaa maisha, huko ndo makazi yako ya raha ya peponi insha Allah. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Halafu tunamalizia kwamba wal ashira salamu al-malik al-ghaffar, salam pale unapoingia peponi na huku mnastarehe na mnakula vya peponi vizuri vizuri,
mashughulika katika starehe, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, wa katika starehe tu hum wazwajuhum fi dhilal, wao na wake zao katika vivuli, ala al-araik, na vitanda vizuri vizuri wameegemea, muttakiun, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, ndani yake wanapata kila aina ya matunda na kila wanachokitaka. Na huku Mola subhanahu wa ta'ala anaingia, anaambia salam, salam qaulun min rabbir rahim, hii ni qauli kutoka kwa Mola mwingi wa rehma. Kwa hivyo katika makarama ya salatu ala nabi, na ukishaingia katika dukhul dari raha walqarar, hapo unapata kusikia sauti ya Mola, salamu limaliki lghafar subhanahu wa ta'ala, salam wa huwa salam wa tahiyatuhum fiha salam. Hivi ndivyo anavyoelezea Ibn al-Jawziya katika salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu alam.